hata mambo ya mbele yanayokuja yaliyotarajiwa. Tukisoma kwenye kitabu cha Yeremia 33, kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 3 anasema ya kwamba, Yeremia 33 mstari wa 3 anasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kitendo cha kuita ni kwamba tayari umeshaona, kwa sababu unapoanza kumuita mtu ni tayari umemuona. Kwa kipindi ninaposema simu yangu nimeiona, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kitendo cha kuita na bado unakuwa umeona unayemuita, anakuitikia kisha anakuonyesha. Ile kitendo cha kuonyeshwa ni tendo la ukiroho, kwa sababu Mungu ni roho, haonekani katika damu na nyama. Kwa nini ufanye? Unapoita ni kwamba unakuwa na uhakika wa unayemuita. Anasema kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 1 anasema, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana yasiyoonekana, yani bado hujayaona. Kwa Mungu wetu ni roho, kwa tunamuita kwa sababu tuna uhakika kupitia neno la Mungu ya kwamba yupo na atakuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa anaposema niite, unakuwa na uhakika umemuona katika macho ya rohoni na una uhakika anakusikia. Ndio maana au kishakuwa na uhakika kwamba ananisikia, anakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Ndio maana tumesema mambo, unaona mambo ya mbele, kuna mambo hayaonekani ya mbele. Ndio maana maono mtu anayaona, sio kana kwamba maono ni kitu kinachobebeka. Mtu anaona nyumba katika ulimwengu wa roho, anaona nyumba fulani, nitaijenga itakaa hivi, itakuwa hivi, mimi nikiolewa nitakuwa hivi, kwenye familia yangu nitaijenga hivi, nikioa mke wangu nataka ni mtreat awe hivi, awe hivi. Ni mtu the way anavyoona. Kwa Biblia inasema hivi, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Yani kuona nafsini ni macho ya ndani, kuchungulia kile ambacho anakiona, na ndicho kinachokuaga. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 13, kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 13 anasema ya kwamba, mstari wa 13 anasema ya kwamba, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Hapa anaongelea macho ya rohoni, yani roho huyu kwenye ulimwengu wa roho, macho ya rohoni unaanza kuona mambo. Kwa Mungu kama ni roho, anaanza kukupasha habari mambo yajayo. Nitakuelezea hapa tunavyoendelea ili tuweze kuona mambo kadha wa kadha wakati tunaelekea kuhitimisha. Macho haya ya rohoni hutambua hata hatari inayokuja. Macho ya kawaida hivi yanaweza yakawa yanaona kawaida kabisa, lakini macho ya rohoni yanaweza yakaona kitu na kikatokea. Na kuhakikisha, na watu wengi hapo huwa wamefungwa, na watu wengi wameona vitu vingi, lakini bado hawajachukulia kwenye serious kuweza kuyashughulikia hayo mambo. Na haya macho ya rohoni hayajalishi ya kwamba umeokoka au hujaokoka, kwa sababu kuna namna, kuna aina mbalimbali za kuweza kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tukaone aina za macho. Haya macho ya rohoni, aina zake za macho ya rohoni. Kitu cha kwanza kabisa mimi ambacho nimeanza nacho, aina ya kwanza kabisa ambayo watu wengi wanaitumia, hii inamwangazia kwa yule ambaye ameokoka na yule ambaye hajaokoka, lakini kwa yule ambaye ameokoka anaongezewa na vingine ambavyo nitavifundisha hapa. Jambo la kwanza ambalo nimeliona mimi, kitu cha kwanza kabisa ni ndoto. Hili ni jambo la muhimu sana, mtu wa Mungu wa thamani, usipuuzie ndoto unazoziota. Ndoto unazoziota zimebeba ujumbe wa mambo yajayo, yaliyopo na yaliyopita. Kuna wakati unaweza ukaota ndoto mambo yaliyopita, niko shule, kuna kitu Mungu anakuwa anakukumbusha ya kwamba kuna hatari, hichi kitu ukikirudia
kitakuletea madhara. Lakini bado tena kwenye wakati uliopo anakuwa anakuonyesha pia hapa uliopo kuna hatari fulani, kuna jambo fulani, kuna kitu fulani na fulani kipo, jihadhari. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna ile ndoto tena unaota mambo ya mbele. Mungu anakupa mambo ya mbele, unatakiwa uwe nani, unatakiwa uweje kwenye hasa kusudi kuwa mtu fulani. Watu wengi hapa wamefunikwa, na ndio maana unakuta mtu anashughulika na kitu ambacho sio chake, amesomea lakini sio chake kilichomleta duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoto ni aina ya macho ya kiroho yanayoweza kukuonyesha hatari na kuona nini unatakiwa kufanya. Tukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 37, twende tukamwone mtu mmoja ambaye aliona. Na katika kipindi hichi watu tunaona, sio kwamba tunaota. Kwa ndio maana ni muhimu sana macho ya kiroho, kufunguliwa macho ya kiroho. Ndio maana tunainua sasa macho ya kiroho. Tukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 37 kuanzia mstari wa 5, tunaanza kumwona Yusufu. Sitasoma yote, ila tunaanza kumwona Yusufu alivyoanza kuona jinsi atakavyokuwa mbele.